Karibu tena katika channel hii ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kuunganisha kuongea na watu zaidi ya wawili. Unaweza kuongea na watu watatu au wanne au watano au sita kwenye simu moja. Jinsi ya kufanya, utaingia kwenye sehemu ya kupiga, utampigia mtu, mfano kama hii nitapiga. Ukipiga hapa, ukishapiga hapo atapokea. Akishapokea utaanza kuongea, kisha utakuja kwenye majina kumtafuta mtu mwingine ili uweze kuunganisha. Utakuja kwenye majina, utatafuta namba unayotaka kuunganisha. Kama unavyoona hapa, natafuta namba hapa hapa, nishaipata. Nitapiga namba hii. Kishapiga hapo itakuja itaandika on hold. Kisha nikishapiga hapo itaanza kuita mpaka tusubiria atakapopokea simu. Subiria mpaka atakapopokea simu. Akishapokea simu hapo, bonyeza kwenye vidoti vitatu kama unavyoona hapo, kisha bonyeza alama hiyo niliyowekea box ya nyekundu. Kisha mpaka hapo utakuwa umeweza kuunganisha watu wawili. Unaweza kuongea na watu wawili, pia unaweza kuunganisha mpaka watu watatu. Jinsi ya kuunganisha watu watatu, utafanya hivyo hivyo, utatafuta namba kisha utaipiga. Ukishaipiga hiyo namba, utakuja hapo, unaweza ukaongea na watu wa mwingine au kwa wawili wanaendelea kuongea, unaongea na mwingine. Ukitaka kuwaunganisha tena, unaweza kubonyeza hapo nilipokuonesha ili wasikie wote. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Usahau kusubscribe, kulike na kushare video hii.